nimekuwa katika hafla ya Madaraka Day. Mwenye wangu hivi hivi wa Bungoma wakiongozwa na Wetangula wakaambia president kwamba maneno ya kujenga airport badala ya kujenga Kakamega wajenge Bungoma. Wetangula, sikia vizuri. Wetangula na Mdavadi tulimtoa katika BBI tukamleta ndani ya umbrella ya Ruto. Saa hii Wetangula wewe ni speaker, Mdavadi ni chief cabinet secretary. Bahuwa buwe kala wa president numu mwenye mwenye president na yere vende bundu numu yinu mwonje yu wena tibi representing us. Na wewe Wetangula ujue kwamba hakuwa mimi niliamua kwamba the political and commercial capital of western region is Kakamega. Iliamuliwa na Masinde Muliro, William Wamalwa, Martin Shukuku, Clement Lubembe hapa na J.D. Otiende na Eric Hasahala at independence wakasema itakuwa Kakamega. Wetangula uhayu to change the decision of our founding forefathers at utoe capital kutoka Kakamega upeleke Bungoma. Utajaribu uwezi kuna kana nile umawika atukaranga usikuwa gara kurumu ni msasa hamwezi kwa capital ya Kakamega hapa Kakamega. Nitobore, nitobore. I want us to unite all the new communities. Huwezi kuunite communities za Wanuya ikiwa utaenda Wangaland wanyang'anye project huko upelekee wetu huku Isuka Idaho. Huwezi toa mradi ya Isuka Idaho International Airport upeleke ukusana na ufikiri sisi tunakubali. As leaders, therefore, we must unite our people. MCS, mko hapa hapa mtaambiwa. Pesa yenye nimeleta mwaka huu, mwahakikishe kwamba pesa ya kuhamisha watu, tayari watu wetu wameweka sahihi, wamekubali wanahama, ndio tujenge airport, mweke hiyo pesa.